Na siku hizi ni aibu. Nimeona wanawake wanaoiba mawigi. Yaani wigi tu anaiba, wigi. Matakataka. Wigi. Anaiba wigi mpaka natia aibu. Wigi. Hiyo minywele ya ajabu ajabu ya ovyo ovyo. Ambayo tena imejaa na mapepo, matatizo mtupu. Mtu anaiba wigi. Wigi la mtu. Tena lilo livaa. Ukikosa nidhamu ya Mungu. Mwanadamu unapokosa nidhamu ya Mungu, ni vituko mtupu. Lazima tukubali kurudi kwenye nidhamu ya Mungu. Haleluya. Jitahidi ukae, jitishe kwenye nidhamu ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Amri hii inakataza wizi wa fedha au kitu kingine chochote kilicho mali ya mwingine. Udanganyifu pia ni aina ya wizi. Wakorintho wa pili 8:21. Amri ya 8 inatutaka tuwe waaminifu katika kujihusisha kwetu na watu wote. Tuwe waaminifu kujihusisha na watu wote. Tuwe na huruma na mali za watu wengine. Tuwe na huruma na vitu vya watu wengine. Tuwe na huruma na wake za watu wengine. Tuwe na huruma na waume za watu wengine. Tuwe na huruma na watoto wa watu wengine. Tuwasaidie wawe watu wema. Haleluya. Tunajenga taifa letu moja. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunajenga kijiji chetu kimoja. Tunajenga wilaya yetu moja. Tunajenga mkoa wetu mmoja. Tunajenga taifa letu moja. Lazima tujenge katika nidhamu ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana tunapokuwa na watu wa hali ya hatari kiasi hicho, inakuwa ni vituko na kusaga meno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usimshuhudie jirani yako uongo. Amri hii inalinda jina na sifa ya mtu mwingine. Si vyema kutoa maneno yasiyo sahihi juu ya tabia au matendo ya mtu mwingine. Tunapaswa kusema kuhusu watu wote kwa jinsi ya haki na halali. Usijaribu kumnenea mtu vibaya, uongo. Wahehe wanasema ulekagu unia. Li mwanaume linakuwa liongo. Li mwanamke linakuwa liongo. Kabisa unatengeneza uongo, unamtengenezea mwenzako. Amri za Mungu zinakuonya. Acha. Haleluya. Haleluya. Amri za Mungu zinatuonya tuache uongo. Acha kushuhudia jirani yako uongo. Haleluya. Kwa kufanya hivyo ni unatengeneza madhara. Amri hii inalinda jina na sifa ya watu wengine. Si vyema kutoa maneno yasiyo sahihi juu ya tabia au matendo ya mtu mwingine. Tunapaswa kusema kuhusu watu wote kwa jinsi ya haki na halali. Soma kitabu cha Walawi 19 mstari wa 16. Haleluya. Na Yohana 8:44. Lakini pia Wakorintho wa pili 12:20. Amri hii pia inajumuisha kudanganya kwa jumla, ambayo ukisoma kwenye Walawi ile 6:2-3 utaona maneno hayo. Lakini pia utaona maonyo hayo au makatazo hayo kwenye ile Mithali ya 14 mstari wa 5 na Kolosai 3:9. Amri hii ni zaidi. Sasa hapa tunahamia kwenye amri ya usitamani. Wale wenye tamaa, kimuemue. Tamaa. Sema tamaa. Sema tamaa kwa sauti. Sema tamaa kwa sauti. Wale watu wenye tamaa, nataka uongee kwa sauti huko. Sema tamaa. Sema tamaa. Hii ni amri ambayo inakataza tamaa. Usitamani.
amri hii ni zaidi ya dhambi ya nje, yaani maneno na matendo. Haleluya. Maneno na matendo. Kukemea pia nia na tamaa mbaya. Kutamani ni pamoja na shauku au tamaa kwa yale yote yaliyo maovu au yaliyo mali ya mtu mwingine. Paulo anadai kwamba amri hii inafunua kina cha hali ya dhambi ya mwanadamu. Warumi 7:7. Warumi 7:7. Hapo nataka usome hapo. Usome Warumi 7:7. Kini cha dhambi ya tamaa. Tamaa. Mtu yuko tayari kutokulala usingizi akamvizie mtu. Tamaa. Mtu yuko tayari kwenda kuswaga ng'ombe kwenye zizi la mtu. Tamaa. Mtu yuko tayari kwenda kuiba gari ya mtu. Tamaa. Mtu yuko tayari kwenda kuvunja benki. Tamaa. Tamaa ya mali ya mtu mwingine. Amri inakataza. Mungu anakataza, na unapotekeleza tukio hilo usidhanie umejificha. Jicho la Mungu liko hapo. Haleluya. Kama kuna bingwa wa security, Mungu ni bingwa wa security. Haleluya. Security ya Mungu iko macho na iko juu, haiko chini. Wanadamu security iko chini, lakini sio security ya Mungu juu ya mwanadamu. Haleluya. Jihadhari. Jihadhari sana. Ukipuuza amri hizi, zimekupuuza, umepotea. Ukipuuza amri hizi, umepuuza familia yako. Ukipuuza amri hizi, umepuuza kizazi chote cha kwako. Ni kizazi cha ajabu. Kutokana na kizazi cha ajabu sana. Utakuwa ni mtu wa generation ya ajabu. Marafiki zako watakuwa ni wa ajabu. Watoto wako watakuwa ni wa ajabu. Watu wako watakuwa ni wa ajabu. Huo mtaa wako utakuwa ni wa ajabu. Tamaa. Tamaa ni mbaya. Ni roho chafu. Soma hiyo 7:7 Warumi. Tusemeje basi? Torati ni dhambi. Hasha. Walakini nisingezitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa singalijua kutamani. Kama Torati singalisema usitamani. Haleluya. Kwa kuwa Torati ilisema nisitamani, amri inasema nisitamani, ndipo nimejua kumbe kutamani ni dhambi. Ndipo tunapaswa kujua tamani dhambi. Haleluya. Paulo anatusaidia vizuri hapa. Tuseme nini basi? Kama isingekuwa Torati kuweka wazi, singejua dhambi. Haleluya. Unajua dhambi kwa sababu Torati ilishasema. Torati ya Musa ilishaandikwa. Tunaona kuua ni dhambi kwa sababu Torati iliandikwa. Maneno aliyotamka Mungu mwanzoni. Haleluya. Tutaponea wapi? Jiulize mwenyewe, utaponea wapi? Unaishi duniani kama hivi, jua liko hapo juu. Liko hapo juu linakuangalia tu. Ulimwaga damu ya mtu. Umebeba tamaa. Ulinyang'anya vya watu. Unaishi na vya watu. Haleluya. Mungu atusaidie. Rejea. Rejea uwe salama. Rejea. Hakuna njia mbadala, ni kurejea. Hakuna kuoshwa, ni kurejea. Hakuna kujiosha kwa mganga wa kienyeji. Na hawa watu wenye tabia hizi hukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Kuna amri inasema usiabudu miungu mingine. Usiabudu miungu mingine. Wewe uliumbwa
na Mungu unapaswa kumwabudu Mungu. Mti umeshikamana na udongo, unashabihiana na nini? Na udongo, kwa sababu umeshikamana. Mwanadamu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, unashabihiana na Mungu. Haleluya. Pumzi yako inashabihiana na Mungu. Alipoumba wewe ni udongo hili la ardhi hii. Haleluya. Usione hizi suti ni maudongo haya. Sisi ni udongo. Kinachotufanya tunakuwa ni watu ni pumzi ambayo ni yake yeye Mungu. Kama kutoa hiyo pumzi, unakopea wapi? Adamu alipokosea, nini kilitokea? Alichimuliwa bustanini, na bustanini kukawekwa upanga wa makali kuwili, na malaika amesimama hapo, wasije wakauendea mti wa nini? Wa uzima. Haleluya. Akawatoa nje, lakini alichomwachia Adamu pumzi yake ya kutoa. Ndio tumezaliwa tuna pumzi hiyo. Halo. Huna pumzi yako. Wewe sio puto. Wewe sio toi. Haleluya. Wewe sio ule mpira wanaojaza upepo wa baisikeli, wa pambu ya baisikeli. Wewe ni mtu mwenye pumzi ya Mungu. Unakwepea wapi? Una kipi asichokijua Mungu kwako? Una hatua ipi asiyojua Mungu kwako? Una ofisi ipi asiyojua Mungu? Kuna wapi asipopajua Mungu? Ulipotengeneza wewe ni wapi? Halo? Wewe kila kitu hicho kitengenezwa unakijua. Nyumba zako unazijua ziko ngapi? Ng'ombe zako unajua ziko ngapi? Watoto wako unajua wako wangapi? Baisikeli zako unajua ziko ngapi? Kuku zako unajua ziko ngapi? Viatu vyako unajua ni pea ngapi? Halo? Suti zako unajua ziko ngapi? Vyumba vyako unavyoingia kulala unajua viko vingapi? Alafu nadhani Mungu hajui watu wake wako wapi. Narudia, unadhania, unajidanganya kwenye akili yako Mungu hajui. Eti hajui. Kweli hajui. Yaani ndio umejidanganya, kweli Mungu hajui. Wewe unajidanganya Mungu hajui chochote kwako. Wewe unajidanganya Mungu hakuelewi chochote kweli? Una uhakika Mungu hakuelewi chochote? Mungu hakuelewi chochote. Ndio ulivyojidanganya moyoni. Nimekuja kukuambia huna unachoweza kumficha Mungu. Haleluya. Huna jambo lolote ambalo unaweza kusema nimejificha Mungu alijui. Soma Zaburi ukaone Daudi alisema nini. Watasosa? Mtunga Zaburi anasema hata ningefanya kitanda kuzimuni, mkono wako utakuwa na mimi hapo. Halo? Nijifiche wapi kama mwanadamu ambapo Mungu pajui? Kama uliumba mwenyewe unajua kila kitu, utajificha wapi? Mwanadamu una kwa kujificha, jifariji kwa vyovyote. Jifiche kwa vyovyote, yani kivyovyote, jidanganye kivyovyote, jiweke kivyovyote, lakini unajidanganya, unajilisha upepo. Hata nywele za kichwa chako ujue hesabu. Mungu anajua hesabu ya nywele hizo. Alizochomeka kwako ziko ngapi? Ziwe za kichwani, ziwe za mikononi, ziwe sijui za mwili mzima, anajua hesabu yake. Halo? Amen. Usijilishege upepo. Usijidanganye mwanadamu. Usijidanganye kwenye akili yako kwamba eti wewe ndio maana wewe haujui nyumba ya jirani chumbani kuna nini. Ndio ujue wewe ni mwanadamu. Ndio maana hata sasa napoongea haujui kisogoni kwako kinatembea nini. Ndio ujue wewe ni mwanadamu unayepaswa kutii mbele za Mungu. Ndio maana hata saizi hujui nyumbani kinachoendelea ambako kupigiwe simu. Ndio maana hujui hata kule kwenye miradi yako nini kinaendelea ambako kupigiwe simu. Lakini Mungu anajua vitu vyote. Kwa sekunde hii, kwa dakika hii, kwa saa hii, kwa siku hii, kwa mwezi huu, kwa mwaka huu, vyote anaviona kwa sekunde hii. Unajificha nini? Anayejua mawazo yako. Yaani Mungu anajua mawazo yako. Hata unapoanza kutunga hila anakujua. Utajifichia wapi? Mungu akusaidie. Haleluya.